Rigobert Song ni mkongwe wa soka nchini Cameroon, aliyetumikia Simba wasiotikisika kuanzia mwaka 1993 hadi mwaka 2010, na sasa ni mkufunzi wa timu ya taifa ya kandanda nchini humo kwa vijana wasiozidi umri wa miaka 23. Alikuwa mlinzi kisiki wakati mbali na kuwa na uwezo wa kucheza pia nafasi ya mlinzi wa pembeni kulia pasi na kusuasua. Nguli huyo atakumbukwa daima na wapenzi wa mpira wa miguu nchini Cameroon, barani Afrika na dunia kwa upana, akicheza mashindano ya Afcon mara 8 na kusakata mechi 35, akibeba ubingwa huo mara 2 mwaka 2000 na mwaka 2002. Song alifunga kitambara cha unahodha mara 5 katika Afcon 8 alizoshiriki, akikosa kufanya hivyo mwaka 1996 nchini Afrika Kusini, mwaka 1998 nchini Burkina Faso na mwaka 2010 nchini Angola. Ujio wa mkufunzi mpya Paul Guen mwaka 2009 ulishuhudia mwamba huyo akipokwa kabisa kitambara hicho na kukabidhiwa rasmi kinda Samuel Eto'o. Ameisakatia timu ya taifa mechi 137 na kuweka rekodi ya mwanandinga aliisakatia Indomitable Lions ya Cameroon mechi nyingi zaidi. Alikuwa sehemu ya kikosi kilichoshiriki dimba la dunia mwaka 1994 nchini Marekani, mwaka 1998 nchini Ufaransa, mwaka 2002 nchini Korea Japan na mwaka 2010 nchini Afrika Kusini. Song, ambaye ni mjombake kiungo wa kimataifa Alex Song, alifaulu kucheza katika vilabu kadhaa barani Ulaya, akianza soka la kulipwa na Mainz ya Ufaransa, Salernitana ya Italia, Liverpool FC na West Ham United za England, Lens ya Ufaransa na Galatasaray ya Uturuki miongoni mwa wengine. Sensation retained this trophy. If Song scores, the Cameroon make history. Rigobert Song, it's saved! بينقذ الامل من جديد بينقذ الامل من جديد مش ممكن بينقذ الامل من جديد ماريو سيلفا ماريو سيلفا سونغ بيضيع سونغ بيضيع. Mbali na Zinedine Zidane, Rigobert Song ndiye mchezaji wa pekee kuwahi kufurushwa dimbani mara 2 kwa kadi nyekundu katika michuano ya kombe la dunia, ya kwanza ikiwa ni dhidi ya Brazil mwaka 1994 na dhidi ya Chile mwaka 1998. Anashikilia rekodi ya mchezaji mwenye umri mdogo kuoneshwa kadi nyekundu katika michuano ya dimba la dunia akilambishwa kadi akiwa na umri wa miaka 17.